Siku ya leo, baadhi yetu ambao ni viongozi wa bunge la Meru, tumekusanyika ili kwanza tuweze kuelezea kwamba atuendi kwa njia ya impeachment ambayo mmoja wetu ameweka pale assembly ya Meru, kwa sababu kuna mambo kadha ambayo tunahisi ajaweza kutatuliwa ama ajaweza kuafikiwa. Muda ambao si mrefu, rais wa nchi aliweka kamati ambayo ilikuwa na Njuli Ncheke, ilikuwa na viongozi wa makanisa, ilikuwa na viongozi wa assembly ya Meru, ilikuwa na executive representative, ambao walikubaliana kwamba tukae chini tujue shinda ya Meru iko wapi. Na siku ya leo sisi kama viongozi tumehisi kwamba ni vyema kama viongozi tukae chini ili tuweze kutatua ili janga kuu la kiongozi ambalo limetupata Meru, kwa sababu tumeweza kuimpeach governor wetu mara tatu, na kwa hiyo mara tatu hatujaweza kuafikia lile ambalo maybe sisi tulikuwa tunataka. Kwa hivyo tunahisi kwamba kama viongozi shinda ya Meru haitakuwa tu kwa impeachment. Tunafaa tukue na kikao, tuangaliane macho kwa macho kama viongozi, na ili shinda ambalo tuko nayo tuweze kukaa chini tulitatue. Masikitiko yangu ni kwamba tulienda kwa naibu wa rais, tukaenda kwa rais, na rais akachagua jopo kazi la Njuli Ncheke na pia viongozi wa makanisa ili wampelekee ripoti. Ile ripoti iko tayari kulingana na vile ambavyo tumeelezwa, iko tayari, lakini yamfikia rais. Kwa hivyo mimi shinda yangu kubwa ni vipi tunaweza kuweza kwenda kinyume na ushauri wa rais, tulete mswada mwingine sasa bungeni wa nne bila kufuatilia vile mashauri ambayo tunapewa na rais. Kwa hivyo mimi nataka kusii wenzangu ambao tuko nao kwa ile bunge. Na nimeshawaambia, by the way, sijawaambia, tumeshaketi pale Kamkunji, na mimi nikasema kwamba tusiwe na haraka, tungoje ili jopo kazi la Njuli Ncheke na viongozi wa kanisa wapeleke ripoti hiyo kwa rais. Pia tunasema Meru hatuna budget mpaka sasa. Hii ni mwezi wa saba unaenda kuisha, tunaelekea mwezi wa nane. Meru hatuna budget, mwananchi wa Meru hawezi pata maendeleo, mkaaji wa Meru ama mfanyi kazi wa Meru hawezi akalipa mshahara yake, na pia MCA ana mshahara kwa sasa. Watoto wetu wale tuliweka hata pesa ya uji bando sahi hawezi pata, hakuna service yeyote inaweza endelea Meru. Madaktari wetu sahi wako na notice wanaenda kugoma. Sasa tunashindwa, haraka ni ya nini? Tungepitisha hii budget kwanza, mwananchi wa Meru awe anafanyiwa kazi, alafu sasa ndio tuendelee na hiyo maneno mengine kama hakutakuwa na amani. Lakini sisi tunasema hivi, atukatai impeachment ni kazi yetu kama MCAs, lakini impeachment nayo lazima ujue ni kitu gani inafai kukuja kwanza ndio tuende kwa hiyo ingine.